Hello amazing viewers wa Zamakale TV, karibuni tena kwenye channel yetu pendwa ya Zamakale Fashion. Leo tunaenda kuwaletea mishono mizuri ya magauni ya kisasa ya vitenge. Magauni haya nadhani tunaweza tukayaita ni kama tuseme ni kama kiungo mshambuliaji kwenye mpira, kwa sababu ni mavazi ambayo unaweza kuvaa kwenye mazingira aina yoyote. Kwa wale wafanya kazi, wale watu wa kansani ambao mara nyingi wanahudhuria matukio mengi ya kiheshima, pia tumeweza kuwaleteni hiyo mishono yake. Lakini mbeleni pia utaweza kuona magauni marefu ambayo tunaita wrap maxi. Magauni haya ni muhimu, ni mazuri, huwa yanapendwa na watu wa design yote. Kwa hiyo ni kuletee hapa na uweze kushuhudia mishono mbalimbali ya magauni ya vitenge ambayo yamekuwa designed na madesigner mbalimbali barani Afrika. Karibuni na niwatakie utazamaji mwema wa video hii. Asante.